Kila kunapokucha ninafumbua macho, akili yangu naiweka kwa Bwana na mkabidhi moyo wangu. Mahitaji yangu ya siku na yaweka mikononi mwa Bwana. Ninaanza na Bwana wangu kila kunapokucha. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli tupendwa ya Barikiwa TV. Na ni asubuhi tena nyingine tena, na nina kuja kwako mwandaaji na mtalishaji wako mpendwa, katika wasaa mzuri wa kesha la asubuhi, katika habari nzima ya kwanza na Bwana. Leo tutakuwa na somo jema na somo zuri ambalo kimsingi litakuvuta karibu na msalaba wa Kristo, na pia litanivuta na mimi karibu na msalaba wa Kristo. Ni yule yule mwandaji wako mpendwa Pastor Mgendi ambaye nakusogezea kesha la asubuhi vyema kabisa katika asubuhi ya leo, na kila wakati ninakuwa nikifanya hivyo. Hivyo basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya Barikiwa TV. Lakini pia vile vile usiache kulike, na usisahau kutoa comment au kutoa maoni katika yale ambayo unahisi kwamba ni vyema kuyatolea maoni katika habari ya uandaaji, lakini pia vile vile katika habari nzima ya somo, ili kwamba wengine nao pia wanapokuta zile comment basi wanajifunza kutokana na zile comment. Lakini pia vile vile usiache kushare kwa wengine, tuma katika magrupu ya WhatsApp, tuma katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tuma kokote jinsi uwezavyo, ili kwamba watu waweze kuanza na Bwana. Kabla tujaanza, tuombe. Mpendwa Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako na ulinzi ambao umeendelea kutukirimia katika siku ya leo. Tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi katika siku ya leo. Katika tarehe hii ya leo ya tarehe 9, tunatamani kusikia neno lako, hasa katika bali ya maisha mapya ambayo tunatamani tuyaishi, lakini pia vile vile ambayo wewe unatamani uyaishi, ambayo unatamani tuyaishi, na jina lako likatukuzwe katika Kristo Yesu. Amina. Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu pendwa Barikiwa TV, tunapokuwa tukikusogezea tena kesha la asubuhi, ambapo utakutana na masomo kemkemu ambayo kimsingi yamekuwa yakilidima katika chaneli yetu hii. Na somo letu la leo katika Februari 9 au katika siku ya Februari 9, somo linaitwa maisha mapya. Maisha mapya. Katika siku ya Jumanne tutaweza kuangalia maisha mapya ni yapi. Lakini fungu letu linatoka katika kile kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 33. Anasema, akamwambia, mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu ya unga, hata ukachachwa wote pia. Chachu inapotiwa katika chakula inapenya kila sehemu hadi badiliko linapotokea kote. Ndivyo ilivyo kwa kazi ya Roho Mtakatifu katika moyo mwanadamu. Ukweli uliopokelewa na kuaminiwa huanzisha sheria mpya, kanuni mpya ya utendaji katika maisha. Kiwango kipya cha tabia huanzishwa, maisha ya Kikristo. Wale ambao hupokea kweli humtegemea Kristo, nao hupokea nguvu nyingi zaidi na nuru kubwa zaidi. Kila siku huondoa mioyoni mwao ubatili, ubinafsi na kujihesabia haki wenye. Sikiliza, anasema hivi, wanavyompokea Roho wa Kristo, nuru huangaza toka kwao miale angavu na dhahiri. Kuna kufanywa upya akili na moyo wote, kama ambavyo chachu inavyoweza au inavyowekwa katika chakula huchachua chakula chote, ndivyo chachu ya kweli ikitiwa moyoni
itasharabu sifa zote za roho, sifa zote za roho, mwili na moyo. Anasema hivi, badiliko la moyo humaanisha badiliko lote la mwanadamu. Kwa ujumla, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu, alisema Yesu katika kitabu kile cha Yohana 3:3. Hili badiliko la moyo halionekani kwa kuwa ni kazi inayotendeka ndani. Kwa kuwa ni kazi inayotendeka ndani, na bado linaonekana kwa kuwa hufanya kazi kwa nje tokea ndani. Yaani badiliko la moyo haliwezi kuonekana kwa nje kabla ya hilo badiliko kuanzia ndani. Na kwa sababu mabadiliko yanaanzia ndani, ndipo kuonekane nje. Nje kinachoonekana ni vitendo. Hiyo basi, tunapoamua kubadilika, ina maana kwamba tunaanza kubadilika mioyo yetu kwanza, ndio tunaanza ndio tunabadilika sasa katika vitendo, ili kuonesha kwamba kwa kweli tumepata badiliko la kweli. Anasema, au anaswali, anasema hivi, je, chachu ya kweli imetenda kazi katika moyo wako? Hilo ni swali analouliza mwandishi wa somo hili, kwamba je, imesharabu moyo wote, mapenzi yote kwa nguvu yake inayotakasa? Sikiliza jibu ni hili. Kazi yetu ya kwanza ipo katika mioyo yetu wenyewe. Kanuni za kweli za matengenezo ni lazima zifanyiwe kazi. Moyo ni lazima uongolewe na kutakaswa, vinginevyo hatuna muunganiko na Kristo. Moyo lazima uongolewe na kutakaswa kwanza, vinginevyo hatuna muunganiko na Kristo. Wakati mioyo yetu inapogawanyika, hatutafanywa kamwe tufae kwa kuwa wenye manufaa katika maisha haya na maisha yajayo. Kama viumbe wenye utambuzi, tunapaswa kukaa chini na kutafakari kama kweli tunautafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Yaani kwanza, kama tunamfanya Mungu wa kwanza, kama tunaweza tukaacha vitu vyetu vyote tukamfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kwa maana nyingine ni hii, kuna wakati ambapo tunaweza tukaamua kuamka asubuhi hata tusifanye maombi, tukaamka asubuhi hata tusianze kusoma neno la Mungu, tukaamka asubuhi tukaenda katika shughuli zetu hata tusimtangulize Mungu. Kwanza anza na Mungu, kwanza mtangulize Mungu, ndipo mambo yako yafuate baadaye. Hayo yote utakapoyafanya hayo, tunafanywa kuwa viumbe vipya vyenye utambuzi wa kiroho. Tunapaswa au tunafanywa kuwa chini ya tafakuri ya neno la Mungu, lakini pia vile vile tunamfanya Mungu au tunafanya kwanza kutafuta ufalme wa Mungu, na mambo mengine tutazidishiwa. Kitu cha pekee ni hiki. Sikiliza hii. Kitu cha pekee ni hiki. Na kitu cha pekee kabisa ni hiki. Tunachoweza kufanya ni kufikiri kwa makini, kwa wazi, ikiwa tunatamani kuweka bidii inayohitajika ili kupata tumaini la Kikristo na kujipatia mbingu ya Kikristo, ikiwa kwa neema ya Kristo tunaamua kufanya hivyo. Swali linalofuata ni hili: ni kitu gani nilicho nacho ninachopaswa kuondoa maishani mwangu ili kwamba nisijikwae? Kila mmoja atafakari katika maisha yake ya kila siku. Je, ni dhambi gani inayokuzika kwa upesi? Je, ni mzigo gani ambao unapaswa kuutua kwa haraka? Je, ni dhambi gani ambayo inakufanya hata usimsogelee Kristo? Je, katika asubuhi ya leo, katika usiku wote, je, ni kitu gani ambacho umekifanya kwa usiku wote na mara nyingi unakifanya ambacho kimsingi kinakufanya ukae mbali na Kristo? Hilo ni swali lako na ni swali langu, ndugu mpendwa unayenisikiliza na unayenitazama, ni kwamba hivi kweli ni kitu gani ambacho kinakufanya ujitenge mbali na upendo wa Kristo? Ni kitu gani ambacho kinakufanya umuone Yesu hafai? Lakini pia vile vile, ni kitu gani au biashara gani au ni magonjwa gani au
au ni kitu gani ambacho kinakufanya haswa wewe umsahau Kristo na kuanza nacho kuliko kuanza na Mungu. Ninajua fika kwamba maisha yamekuwa ni magumu, ninajua kwamba maisha yako juu, na ndio maana watu wamejitupa sana katika kufanya kazi zao kutafuta pesa kuliko kumtafuta Mungu. Nikuwaze katika asubuhi ya leo na nikusii, sikiliza ile atukisahau yote, ni hili kwamba hakikisha unamtanguliza Mungu katika mambo yako yote. Achana na masuala ya kutafuta ya kufanya kazi kabla hujaanza na Mungu. Anza na Mungu kwanza na mambo mengine utazidishiwa. Tutafute ufalme wa Mungu na mengine yote utazidishiwa, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Kila kuna